Kwa majina ni William Luya, kocha wa timu ya Karubangi Sharks. Tumefurahia atmosphere ile ambayo iliyo hapa ya Kajiado. Timu ambayo nasema labda na mashabiki inajaribu kufanya vyema, wanajaribu kuunda timu. Tunaelewa kwamba msimu ambao unakuja wako tena ligi ya pili kutoka ligi ya juu. Labda ni kuwatakia mema, lakini jambo labda la kuwapatia kwa kizungu ndasema advice ni sasa wafike mahali ofisi naye pia jaribu, kwa maana walikuwa na wachezaji ambao walikuwa wakati tulicheza ile tournament ya elite. Leo nimekuja sijawaona. Sasa pia wakati unaunda timu leo na wachezaji kesho ambao hauna tena, itakuwa jambo la kuwasumbua kidogo. Wajaribu waweke pa wachezaji pamoja au na timu ambayo sasa itakuwa, kwa maana bado wiki tatu wacheze game. Na vile ambavyo umeweza kuangalia game ya leo kumpia na wakati ule mwingine, kwa sababu ni kama mara ya tatu umeweza kutana na wao. So far umeiona namna gani? Nasema leo kiwango kimeshuka kidogo cha Kajiado. Lakini kiwango kushuka ni kwamba kuna wale wachezaji ambao walikuwa wakati ule na leo tena hawako. Hasa kama ofisi lazima muweke wachezaji pamoja. Hamwezi kwa leo mna hawa kesho ambao tena kidogo hawako. Ofisi jaribu zaidi wewe na hawa wachezaji. Kiwango kimeshuka kidogo, sio kama ile wakati mwingine. Na sehemu halftime. Nimeona kabisa wamejaribu kuangalia position timu zote mbili. Kwa upande wa Kajiado FC ni nini ambayo labda ungependa wapate kuongezea? Chamana cha kuongezea ni kushikanisha wachezaji wale ambao wako sawa, waanze mazoezi na watilie maanani kwamba wana wiki tatu ligi ianze. Hakuna jambo lingine, kwa maana wamelema tu nao, kwamba na hao wengine nao wametrain kwa muda mrefu zaidi, wamekuwa pamoja kwa muda. Of course kwa majina ni coach Kaka. Naweza sema first nashukuru kwanza Karubangi Sharks kwa sababu umetutembelea. Of course Karubangi Sharks is a Premier League team, na kupata timu ya Premier League na kuja kucheza hapa, think hiyo ni privilege kwa watu wa Kajiado na pia kwa Kajiado FC. Of course bado tuko kwa pre-season, tuko na wiki kama 4-3 ndio ligi ianze. Tumekuwa kwa elite tournament, imekuwa Nairobi, of course tumecheza against teams za Premier League. But naweza sema labda kuna challenge iko hapa which I think tunafaa to sort as soon as possible, kwa sababu wachezaji wamecheza leo wote is almost is a new team. Wale tulianza nao pre-season nao tuko nao, tumekuwa tuna scout wachezaji but wanachukuliwa. Reason kwa sababu gani? Wanaenda kwa timu ambazo labda zinalipa pesa na timu kubwa zaidi. Na mchezaji akisha tusha scout, mchezaji akitakikana tuwezi kumzuia. Of course tumwachilia aende. So ni ofisi wajue the moment tume scout wachezaji vile watawashikilia. Wasipowashikilia they will keep going. Na ligi tatukuta kabla hata tujatengeza bado timu. Because kuna wachezaji kama 20-30 nime scout. All of them they are going to Premier League teams. So hiyo si makosa yangu, right? Because leo tumechezesha timu mpya. Ukiangalia timu ilicheza na Karubangi Sharks kwa elite tournament, different team. Tulicheza na Posta Rangers, different team. Timu tulicheza na Yesu Fopaka elite, different team. So these are new boys again. So if we keep doing that every time, ligi natupata tuna wachezaji. Ni kweli, kwa sasa hivi nimeweza kuona mbona nini Mboso anaweza kucheza mara mbili. Amecheza na nyumbani. Mboso is gone, my friend. It's gone case. It's gone. Kwa hivyo tayari amesha. It's gone. Kidole imeshapigwa tayari. Ukishajua ball, you are gone. Mimi kuja kwa timu yangu najua mpira timu kubwa inakutaka, you go. Kwa hivyo sasa hivi unalalamikia kwa upande wa management ili wapate kupata. Then they need to sort their office. We can't keep scouting players and they are going. That's not my work. Right? Vizuri. Yeah. Naam. Hapa niko na mchezaji ambaye ameweza kuchezea timu ya Kajiado FC wakati ambapo ilikuwa imeanza kwenye jina Al Hilal, na sasa hivi ameweza kuchukuliwa ama ameweza kuondoka ama ameweza kuenda katika timu nyingine baada ya kuweza kufaulu na wale kumuona ya kwamba ameweza kufaulu na kumchukua. Sijui Mr. Mboso, kwanza jina Mboso ni jina lako ama kuna jina lingine ambalo labda na ile ambayo unajulikana nayo hasa kwa wazazi? Kwa majina yangu kamili naitwa Abdulrahman Ali. Mboso ni kama nickname tu nilipatiwa. Na hii Kajiado najulikana na hiyo jina. Kajiado anajulikana na hiyo jina. Baada ya kukaa kwa siku na kuweza kuchukuliwa au baada ya kuondoka, hivi sasa hivi wameshakusaini ndio umeshaenda ama bado tunakuhitaji? Yaani ni kama nimeshaenda. Kwa hivyo umeshaenda. Lakini leo umeweza kucheza mara mbili. Kwa wale ambao walikuwa wanakuangalia, ulicheza upande wa Kajiado FC kisha baadaye ukatoka ukabadilisha jezi ukarudi tena kwa upande nyingine. Vipi? Ilikuwa ni kuaga wachezaji wenzangu wa Kajiado. Ilikuwa ni kuaga wachezaji wangu wa Kajiado. Ni
nimekaa na wao kwa muda mrefu sana. Sasa ngikuwa mbali na wao kidogo takuwa na ile majonzi. Ndio nimekuja hivi nimejumuika na wao tena, nimecheza game yangu ya mwisho na wao, na inshallah kila siku nitakuwa na wao. Nimetoka sasa hivi kumsikiliza ama tumetoka sasa hivi kuongea na kocha kumuuliza vipi inakuwa namna gani. Kocha kalalamika akasema ya kwamba wachezaji ambao wako katika ile hali ambayo ni nzuri, mfano kama wewe, dakika mbili tu kishaonekana unaenda. Amelalamika amesema ya kwamba kuna wachezaji kama 3, 4, 5 mpaka 20 wameweza kuondoka, wengine kuingia Premier. Sijui kwa kwewe baada ya kutoka huku ni kitu gani labda ungeweza kuambia wale wachezaji ambao wameweza kubaki? Kila mtu wako na time yake, wakati wake. Wajua kila kitu Mungu ndo anapanga. Kwa hivyo ni juhudi tu, alafu mwachie tu Mungu. Time yako ikifika utaenda tu mbele. Kwa hivyo kitu ambacho naweza sema mimi kwa vijana, kama uko na ndoto zako za kucheza mpira, eka tu effort na Mungu atakusaidia. Kingine ambayo nimetoka kuzungumza naye, amesema management kidogo ni kama haiwashikilii sana wakati ambapo ulikuwa upande wa Kajiado FC. Kwa kweli sijui namna gani ulikuwa uko sawa ama kulikuwa na itilafu kidogo ndio maana yake ukapata opportunity ukasonga ukiendanga? Management walinisupport pia, hawakunipinga, na nashukuru Kariobangi kunipea hii fursa. Ni fursa kubwa lai, si rahisi, lakini tazidi kuweka juhudi nizidi kutimiza ndoto zangu. Shukran za dhati. Sijui kama una lingine labda kuweza kuongezea? Shukran za dhati kwa sababu ya kuweza kuitazama KJD TV, na shukran za dhati kwa sababu ya kusikiliza sauti ya Bus Radio, sauti ya Kajiado. Na kingine ambaye ningeweza kuambia ni ya kwamba kwa wale ambao mtakuwa bado mnataka kumfuatilia Mr. Mboso hapa hivi, atakuwepo na atazidi kuwepo kwa sababu game zao nimeshazungumza na washikaji wenye ambao wanahusika na kuonesha mubashara ama live za games za hao watu pamoja na highlight na mambo mengine. Kwa hivyo tutakuwa tuko na nyinyi katika kila hali ambayo tutakuwa tunafuatilia kuhusu Mr. Mboso hapa hivi. Na alamsiki na shukrani za dhati kwa sababu unaona wenzako ni kama wanakusubiria kule. Nashukuru kwa muda wako.